عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masuala mbalimbali katika dini yetu na ibada zetu. Tupo katika mlango wa salatul musafir, swala ya mwenye kusafiri. Tumejaliwa kuzungumzia maelezo yake, nini swala ya safari kwa maana ya definition yake, tukataja rukhsa ambazo mwenye kusafiri safaran shar'iyan anapewa rukhsa namna gani. Tukafikiwa pia kuja kuzungumzia ahkamu safar, hukumu za safari. Tukaona kuna wakati kusafiri ni wajibu. Pia tukaona kama vile kusafiri ni wajibu kama vile kwenda haji na kutafuta ilmu iliyo wajibu. Tukaona pia kusafiri ni sunna kwa wale wanaoenda kwa ajili ya ziara na safari za kheri, kwa mfano silatu rahmi au ziyaratu awliya was-salihin, ziyaratu al-anbiya. Yote hiyo inakuwa ni sunna kufanya hivyo. Jambo la tatu tukasema hukumu ya tatu ni mubah, kama safari kufanya biashara. Tukaambiwa hukumu ya nne ni makruhu kwa ambaye atafanya biashara ya sanda, kufanya biashara ya sanda au akasafiri kwa ajili ya lahu, upuuzi au akasafiri kwa ajili ya al-la'b, kwa ajili ya mchezo ambao la maana fi sharia, hauna maana kisheria, lakini ikiwa mchezo muharram kwenda kuushuhudia, basi na hiyo ni haram safari yenyewe. Kisha hukumu ya tano tukasema safari ni haramu, kama vile mke akiondoka katika nyumba basi na idhni ya nani, ya mumewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukasomeana aya ambayo inaelezea mfumo mzima wa salatul musafir, kwamba hili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza katika kitabu chetu kitukufu katika sura ya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwa kusema, wa idha darabtum fil ard falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Aya ya 101 sura ya 4, surati An-Nisa, surati Mubarak An-Nisa. Tukasomeana hivyo na tukawa tumeacha kuelezeana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na wakati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikongolea jambo kama hili na kutuelekeza na kutufundisha. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikifanya hivyo katika hadithi ambayo ni muttafaq alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma suila an qasri as-salah, tusome akasema vipi? Akasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqata. Hii kupunguza swala, kupata wepesi na ruhusa zilizokuwa ndani ya safari, Mtume akatwambia ni sadaqata, ni kitu cha ziada amekitoa Mwenyezi Mungu, ametupa sisi sadaqa Mwenyezi Mungu biha. Kwa hiyo masala ya kupunguza salatul qasri, kwa hiyo akasema faqbalu sadaqatahu, kubalini sadaqa yake, na hadithi iko katika Bukhari na Muslim. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ikachukua muadhala, alikuwa amewadhibu sana akiwa amesafiri, tajilu sunna muakkada, akawa anaifanya kwa muendelezo kila
akienda kisafiri anapunguza. Idha safara Rasul sallallahu alaihi wasallam safaran illa qasara fihi wa qasara ma'ahu ashabuhu radiyallahu anhum. Alikuwa mtume asafiri isipokuwa anapunguza swala na pia wanapunguza walikuwa pamoja naye na masahaba radhiallahu ta'ala alayhim ajma'in. Hivi zimekuja riwaya mbalimbali za kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipunguza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea yale masafa kwamba mtu akitoka safari akienda apunguze masafa kiasi gani, kama ilivyopokewa katika riwaya na tafiti za muhaddithini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lisala, na kusema Mtume ukienda mpaka sehemu fulani ndio upunguze. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa sallallahu yuhaddid nabii sallallahu alaihi wasallam lilqasri masafatan yantahi ilayha, wa inma jumhur as-sahaba wat-tabi'in wal-a'immatu nadaru ila masafati allati qasara fiha nabii sallallahu alaihi wasallam. Masahaba na tabi'in na pia maimamu wetu wanne hawa walipokuja na wengine maulama wakapata kiwango cha kupunguza swala, kama tulikuwa tumehadisiana kwa mwanzo kwamba ni marhalatain takriban ni kilomita 90 au 80 na mpaka 90, na thalatha marahil ni kama kitakuwa kilomita 123. Sasa safari ya kasri inaanza hapo, inaanza kwenye kilomita 85 mpaka kuendelea. Sasa hizi masafa haya baina marhalatain thalatha marahil imepatikana vipi? Imepatikana kwa juhudi za masahaba, tunasema ijtihadi za masahaba, na ikawa kama ijma'i as-sukuti, masahaba wakafanya, tabi'in wakafanya, maimamu wanne wakafanya. Walichokifanya wakaangalia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoka akienda safari zake, ni masafa gani yalikionekana ndo anapunguza au masafa gani yakionekana anakusanya, ndo akazingatia. Kwa sababu Mtume sallallahu alikuwa anatoka, lakini kuna sehemu nyingine alikuwa afanye hivyo. Kwa hiyo akachukua ile masafa kwa kuonyesha kwamba amali ya Mtume sasa ndio kipimo cha kuhadidi masafa tu al-qasri, masafa ya kupunguza swala, lakini sio kwa mwenyewe amefanya tahdidi kama alivyofanya miqat ya hajj. Haddadahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ile miqat ya hajj mwenyewe ameiwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika salat kupunguza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwekea masafa, isipokuwa maulama wa kisahaba, maulama wa kitabi'in, maulama wa khalaf, maima wetu wanne hawa na wengineo, wakahadidi kutokana na Mtume alivyokuwa wakimuona akipunguza. Na watu kuna riwaya zingine mapokezi yani yaliyopokewa sio kama riwaya hadithi ya mapokezi yaliyopokewa kutoka kwa maimamu wetu, wengine wameshindana mpaka wanasema kilomita 10 unaweza kupunguza swala. Yani kutoka kwa hapa labda kama Bagamoyo hapo unaweza kupunguza swala, yani takriban namna hiyo wahaluma. Lakini tutabainisha kwamba hii imepatikana wapi, tahdidi kwamba kilomita kadhaa. Taban na hii masahaba ni sharia kama tulivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Kwa masahaba nao katika aqida yetu sahihi kwamba sahabatu udul, masahaba ni waadilifu, kisha tabiina wakaendelea hivyo hivyo, tabiina mpaka kwetu kwamba ikawa imekuwa tahdida ya kupunguza swala, sio tupunguze kimchezo. Ndio pale ukaona kwamba wengine wakasema farajahu ma taqruba ba'd burdun, vipimo hivyo burdun ni katika vipimo. Wengine wakajalia 48 milan kwa kipindi chao, maili 40 wahluma jana, mpaka kafikia adna al-masafa alomtunza kwa kipunguza sana ni kwa
ni takriban ya marhalatain ndio ndio kisasa. Marhalatain ni mwendo wa kwenda siku 2 kwa miguu, siku 2 kwa miguu, usiku na mchana unatembea, unaweza kupumzika. Ndio akasema hii ni marhalatain kwa vipimo vya kwetu sasa hivi vya kisasa, ndio hiyo takriban kilomita 83 na kuendelea takriban. Kwa msafara fi ghairi ma'siyatin, yote anasafiri katika sio safari ya maasiya, sunna lahu al-qasr, imesuniwa kwa yeye kupunguza. Fa yusalli ruba'iyya dhuhra wal 'asra ithnatayn rak'a, ataswali swala ya asiri na swala ya dhuhuri rak'a 2. Sasa tuangazie kwa haraka masala ya leo, masala ambayo ayyuhuma afdal, ni ipi iliyo bora, al-qasr au itmam, kupunguza au kutimiza. Wewe ni msafiri, unayo ruhusa ya kupunguza, lakini unaweza pia ukakamilisha. Kwa hiyo ni ipi iliyokuwa bora, kupunguza au kukamilisha? Ndio masala tuliokuwa nayo sasa hivi. Anasema al-qasr afdal, kupunguza ni bora fi 4 halat, kupunguza ni bora katika hali 4. Yani kupunguza, yani kuswali 2 ni bora katika hali 4. Time gani? Hali ya kwanza anasema idha balaghat masafatu safari, yatakufikia ile distance ya safari pale kutoka mji wako na sehemu unayokwenda ikafikia nini, 3 marahil, marhala 3 zikafikia hivyo, takriban yani ndio hiyo kilomita 123. Kwa mfano unatoka zako hapa unaelekea zako Tanga, Morogoro, Dodoma, huko ni zaidi, lakini piga kilomita 123. Hapo sasa imekuwa ni bora kufanyaje, kukusanya, ni kupunguza. Kwa nini imekuwa bora? Kwa sababu ishakuwa khurujan min khilaf, kutoka katika khilaf. Kwa sababu kuna ulama wengine wamesema ikishafikia 3 marahil, yani mtu umesafiri ukafikia hizo marahil 3 ambazo hizo kilomita zilizitaja 123, sasa kupunguza imekuwa ni nini, ni wajibu, yani khuruji katika khilaf. Kuna wengine wamewajibisha kabisa, ikifika hizo kilomita lazima ufanyaje, upunguze. Sasa khuruji ni khilaf katika madhhabi na Shafi'i, wakasema au la, temio ni bora kufanyaje, kuswali 2, kufanya qasr, kuswali masafa yamezidi, na wengine wamewajibisha kama Imam Abi Hanifa, ukifika masafa kama hayo lazima uswali qasr. Kwa wao ni wajibu kuswali qasri kama masafa yamefikia 123. Kwa hiyo kwa madhhabi mengine sio wajibu, lakini wamesema kwa hali kama hiyo, situation kama hiyo, sasa ni bora kufanyaje, kupunguza. Hiyo hali ya kwanza. Hali ya pili, idha wajada fi nafsihi karahiyat al-qasr. Hapo sasa maana kuna wengine ukifanya ibada zaidi unakuta moyo wako nikiswali kambili kama sijaswali vile. Ndio maana wengine utakuta kuna maeneo watu wanasali swala Jumaa, alafu anakamilisha anasali pembeni ya dhuhuri, kuuliza ambaye analipa, lakini baadhi yao ni hiyo itikadi kwamba kama nimeswali 2 bora ni swali kutoka shakani. Ikiwa sio sahihi, itakuwa nimelipia swala zilizopita. Ikiwa swala zilizopita sidaiwi, itaingia kwenye ujira wa sunna. Wako wanafanya hivyo, na sisi tumeona baadhi ya maeneo wanafanya namna hiyo, lakini ile ni wasawisi shaitani basi. Sasa ikifikia nafsi yako imesema hiyo kupunguza bwana, hii yani shaki, yani kakujia katika idha wajada fi nafsihi karahiyat al-qasr, akaona kupunguza haimpendezi, basi hapo ni aula. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu targhima li shaitani, kumpiga vita shaitani na kutia wasiwasi kwenye jambo ambalo Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahi. Inna Allah yuhibbu an yara rukhsa li ibadati, au kama qala sallallahu. Mwenyezi Mungu anapenda kuona ruhusa zilizitoa zikitumika kwa waja wake. Sasa wewe maana kujia uchukivu, kwa hiyo hapo temio ni aula. Sasa hapo ni bora zaidi kufanya kukusanya. Hali ya tatu, idha shakka fi dalili jawazi al-qasr,
Ile ya mwanzo amechukia, hii ya pili ameingia mashaka kwamba dalili za kupunguza swala anazitilia shaka huenda zimeswihi au hajaswihi, au huenda bwana aya hiyo ilikusudia tu kwenye vita, kwa sababu hapo imekuja idha darabtum fil ardi, na darbu pia hakika ni kupiga, ikamjia kama hivyo, akawa anatia shaka kwenye zile dalili zilizokuja. Basi hapo tena kupunguza kwake ni bora, kwa sababu kuvunja ile shaka yake alokuwa nayo. Hali ya nne, idha kana mimman yuqtada bihi bihadrati nnas, ikiwa huyu anaoswali ni katika watu ambayo anapotokeza watu watamfuata, au anaposwali watu watamfuata. Yatokezea kuna wale mashekhe wakubwa, ulama ambao wanajulikana, qada, viongozi, kwamba wakitekeleza wao na wengine wanapenda watekeleze kama walivyokuwa wao, kwa sababu ndio iktida ya wanachuoni, kuwafuata mwenendo wao. Sasa ikiwa mtu huyu mimman yuktada, ni miongoni ambaye anafuatwa, au ikawa ni imam, wewe ndio umekuja pale unamfanya bwana wewe ndio imam, alafu tena akawa yeye sasa anaona bora mimi nitimize. Hapana, kipindi hicho kwake ni aula kufanya nini? Kufanya kasri, kwa sababu yuktada bihadratin annas, yeye ndio anafuatwa katika hadhara ya watu wanamfuatisha yeye, na akitimiza yeye na wengine watatimiza, akitotimiza yeye wengine hawatotimiza. Sasa unaweza ukauliza logic behind ni nini? Ni kuonyesha tu kwamba unapokuwa katika mkusanyiko, ibada za mkusanyiko, inatakiwa yule kiongozi aangalie aisar au afanye takhfif. Sio kama sisi wengineo, kila ukipata mkusanyiko wa watu ndio sasa unajikunjua, kwa maana watu wajue kwamba wewe una qist min al-ilm au una qist min al-qira'a. Hapana, ukiswali peke yako ndio sasa pambana, onyesha hapo jemedani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Piga Baqara raka ya kwanza, ya pili unapiga Al-Imran, ya tatu unamalizia Nisa, ya nne upige Maida. Hapo mwenyewe peke yako fadhila sana. Qira'atul Qur'ani fi salah fadhila. Hakuna Qur'ani iliyopewa ubora zaidi kama kusoma Qur'ani ndani ya swala. Ina fadhila zaidi, na fadhila zaidi. Hata mahufadhi wenyewe mara nyingine wakiwa wanataka kusoma Qur'ani, hata zamani masahaba walipokewa pia hivyo, basi mtu anasimama usali lillahi ta'ala, anasali raka mbili tu lillahi ta'ala naflan, haijakuwa ina sababu, sio dhuha, sio witri, sio basi lillahi ta'ala. Lengo kubwa nini? Afanye muraja au ile Qur'ani akiwa ndani ya swala, kwa sababu ni kitu kikubwa sana, kama walivyozungumza Imam Qurtubi katika al-Ibsar, tadhkiratul al-Ibsar, amezungumza masala kama hayo. Kwa hiyo ni kitu bora kusoma Qur'ani ndani ya sala. Kwa hiyo lakini ukiwa peke yako ndio vizuri, lakini ukikusanyika na watu unafanya takhfifu. Hadha huwa madhhabu salaf, ndio madhhabu ya salaf salih waliotangulia. Sayyidina Muadh radhiyallahu anhu, sahabi jalil, alikuwa mara katika marat akarifusha ile mmoja akakatisha, kisha akaenda kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam Muadh akamwambia usiwachonganishe watu unaposwali. Akatoa Mtume sallallahu maelezo mazuri kabisa, anamsema kwamba ukiswali na watu fanya takhfif, kwa sababu kule nyuma kuna watu. Kwanza akaanza kuwataja watu wazima, akataja kuna wagonjwa na pia kuna watoto wadogo. Watoto wadogo wanataka wakacheze zao, kuna wagonjwa, kuna watu wazima na dhawil haja pia wenye haja zao, kwa sababu alikuwa mkulima. Sayyidina Muadh mashaallah, na ilikuwa swala fajiri, mpaka jua linatokeza tena, kuna kuwa kweupe, watu watakuwa makondeni. Kwa hiyo ikawa ni mashaka. Kwa hiyo maana hapa akaambiwa hali ya nne
hii katika condition ya 4, shurutu ya 4, idha kana mimman yuqtada bihadarati nas, ikiwa yeye atafuatwa katika hadhara ya watu, basi achague kupunguza raka mbili na asichague kutimiza kwake ni aula. Wa fi ghairi dhalika al-itimam afdal. Katika hizi condition 4 tuzitaja hizi, sehemu 4 hizi tuzitaja, shurutu hizi zikipatikana, basi kutimiza ni bora. Wewe huna hizi hali, manake safari yako sio kilomita 123 mfano, au hujahisi kuchukia katika kupunguza swala, unaona ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analifurahia, pia huna mashaka katika dalili za kupunguza swala, na pia sio miongoni ambao utaposwali utafuatwa, una mwenyewe alhamdulillah bi qadri haja, basi hapo kutimiza ni nini? Ni bora, kama ulivyoelezea ulama watukufu katika namna ya kuzieleza sheria. Allahu ta'ala alam. Tukome hapa, Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah tutakuja kuanza kuzungumza shuruti al-qasr. Sasa masharti ya kupunguza, tunapunguza vyote au kuna masharti yake? Allahu wafiqna lidhalika. Wa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لا تزال المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على النبي والحمد لله رب العالمين.